Judas. Sasa hii ni maisha gani ona serious note? Ni nini mbaya? Hii ni maisha gani tunaishi? Hebu tu cheki around bana. Eh? Ni mbaya. Like tunaishi maisha gani? Ni maisha gani Judas? Si maisha jamani. Like tuko na nini? What do we have? Hatuna hata anything. Hii nyumba hebu tu iangalie. Tunaishi tu life inakaaje? Unataka nini? Hata hakuna food. Nini? Tangu sasa wewe ufuate huyo mzee. Tulipika kwa live and bread jana. Tulipika live and bread. Ati bread. Hiyo tu ya jana ndo unaona Judas. Hiyo tunaishi nayo. Judas haki wewe uone. Unaweza kunapiga hapa ngoja Ivan. Tangu anza kufuata Yesu shwari ni nini mzuri unaona ikiendelea huko? Mbona unaacha mapisi? Ni imani tu ndo tutakula. Imani tutakula imani kweli. Wewe ni mtu wa Mungu. Ebu ona mimi nakaaje? Niangalie tu hivi. Unataka nini sasa? Ona tu hata nywele yangu. Mbona hivi hivi tu ndo ulinipata ona serious? Nimekwambia kuna deal. Ulinipata. Kuna deal moja na ngoja Ivan. Ngoja tu. Ndio hapa. Mimi nataka do, siwezi like hatuwezi ishi hivi na madeal. Nini eti tunangoja madeal? Mimi nataka do. Nataka pesa. Yeah, I want like when was the last time hii nyumba ilipata shopping? When was the last time? Yeah. When was the last time uliwaifanya kitu mzuri? When was the last time? Nataka kupata hizo zipeni kitu mzuri. Kitu mzuri gani? Mbona uliacha mabisi zako? Tulikuwa na do. Sasa saizi ona tu vile huko. Just check around. Najua mali nitapata pesa. Judas ni nini? Najua mali nitapata pesa. Wewe tulia tu. Just be patient. Mezi, mimi sioni kama tu ila. Hii life tu manze kuna vile. I need favor. Sasa unataka kuenda wapi? But hata niende ucha nikatafuta kitu ya kufanya. Aii, usiende. Mwanza kwanza usiende ucha. Mimi acha tu niishie. Hata nimeweza kupiga pesa zangu. Mimi nataka do, si kitu kingine. Nataka pesa nitakupea. Pesa iko. Nataka do. When was the last time ulinipea? Bwana hizi mahesabu zangu ninapiga. Ona tu vile tu nakaa. Mimi nikikuja hapa nilikuwa mpoa. Nilikuwa nakaa vizuri. Nilikuwa najimanage Judas. Lakini ona tu ile maisha unatupitisha kwa. Sasa hivi unaona imani imetupeleka hapa. Imani gani? Hii imani inatupea nini Judas? Kuwa na imani. Wanaume wengine huko wako na pesa. Sasa si wewe kwa wanaume. Imani ndio una nini? Unashikilia. Kwanza hata mimi naenda by the way. Usiende, ngoja nimalize hesabu. Mimi nataka tu. Sasa ngoja nimalize alafu nikupeleke. Sota ni nataka aje kwa miti. Sijasota hata. Nikufikiria tu. Alafu cheki si mimi nadai uoneshe mbogi yangu hiyo raha yako. Nani Yesu? Yesu ama? Yo Yesu, Yesu. Unataka nikuonyeshe Yesu? Kwa nimekwambia aje. Hapo itakuwa ngumu. Alafu nataka do. Unataka tu nimuonyeshe tu Yesu. Nataka pesa. Si lazima unijenge do. Alafu sinioneshe. Halo. Oh, story na Yesu. Mimi niliongea na mtu wake. Akasema anaweza nionyesha lakini sasa unajua anataka pesa. Jana. Sasa kikosi kiko tayari mimi nimtafute na mtafutie ka kitu. Alafu buda. Niko poa alafu. Nasemaje? Ah bana nimeona ile story ulikuwa na bonga. Yenyewe nimeona sasa ni fiti bana. Sasa tumalize story. Na mimi naangalia uko hapo huko. Wewe tumalize biashara. Uko wapi? Ndio nionyesha uko wapi? Mimi nitakuonyesha. Biashara gani? Kwani unaona mimi sina pesa? Sile biashara ya Yesu bana. Nionyesha uko wapi? Mimi nitakuonyesha. Sasa tubonge mambo ya pesa kwanza. Umeficha kwako ama? Hapana. Uko huko? Kuna malikesho atakuwa nitakuonyesha tu. Nataka pesa ngapi? Sasa wewe useme ni pesa ngapi? Nataka pesa ngapi? Mimi ukinipea kwa kaso 2 hivi si mbaya. Wewe uko na ngapi? Wewe utamuua ama? Wewe ndo utamuua. Hapana, sasa mimi nakuonyesha tu Yesu. Wewe unataka kumuua ama? Wewe uko na ngapi?
Sasa sema haraka haraka bana. Mimi sitaki nionekane na wewe bana. Teketeke mwanzo hii ni kwa mbao. Ah, sambao bana. Hiyo sambao sasa ni nini bana? Ah, hiyo mbao nitakuongeza tena. Ali? Mbao kisha nionyesha nitakuongeza. Tuongeze mbao juu. Kwa dhati. Ah bana. Hapo hapo twende. Sasa sasa si niwayo dhati basi. Twende. Unaona mtaksi na pesa. Niwai kidogo kwanza. Ewazi, ewazi. Sasa tende ni kuonyeshe yes. Kwanza nipigie Farao. Hey, you know, mnikanda dogo. Hi guys, happy Easter from Seeker's house. I hope mmeochio vidana imewa nice. Like, subscribe and you share. Keep your comments flowing. Be safe and take care. Seeker's house ndio keja. Keep distance, play safe. Bana. Take care, Mohimu.